Okay, karibu tena mwana michezo mwenzangu. Natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado huja subscribe na mabonyeza alama subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko hapa nataka nikakuletee kikosi cha Young African Sport Club kitakachokwenda kuanza dhidi ya Ihefu katika mechi ya nusu fainali ya CRDB Federation Cup itakayepigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abedi huko jijini Arusha. Lakini kabla sijaenda kukuletea kikosi hicho kitakachokwenda kuanza, nikakuletee kwanza takwimu fupi za Yanga walipokutana na Ihefu katika michezo mitano, katika michezo minne ya mwisho. Katika michezo minne ya mwisho Yanga kuweza kukutana na Ihefu, Yanga ameweza kushinda mara mbili na Ihefu yeye mwenyewe pia ameweza kushinda mara mbili. Katika michezo yote hiyo ikiwa ni katika ligi kuu NBC Premier League. Mara ya mwisho Yanga kuweza kumfunga Ihefu, Yanga aliweza kushinda kwa magoli matano kwa sifuri. Na mara ya mwisho Ihefu kuweza kumfunga Yanga, Ihefu alishinda magoli mawili kwa moja. Hivyo basi Yanga ameshinda mechi mbili na Ihefu pia katika mechi nne za mwisho ameshinda mechi mbili. Okay, sasa twende nikakuletee kikosi cha Young African Sport Club kitakachokwenda kuanza leo kwenye mchezo wa CRDB Federation Cup hatua ya nusu fainali utakaopigwa huko jijini Arusha. Sasa kama kawaida, golini atakuwa amesimama Diara kwa kuwa amekuwa akipata nafasi mara kwa mara na amekuwa na kiwango kizuri na ameshajiwekea uhakika wa namba hiyo ya golini, hivyo atakwenda kusimama golini Diara. Beki namba mbili atakwenda kusimama Yao Kwasi Atol ambaye amekuwa ana kiwango kizuri sana katika mechi ambazo amekuwa akipata nafasi. Yao Atol katika ligi kuu ana asisti zaidi ya saba. Kwa hiyo katika nafasi hiyo ya beki namba mbili ataenda kusimama Yao Atol. Beki namba tatu atakwenda kusimama Joyce Lomalisa Mutambala. Joyce Lomalisa Mutambala atakwenda kumaliza beki namba tatu. Katika mabeki wa kati watakuwepo mabeki wawili ambapo atakwenda kusimama Dickson Job, atasimama pamoja na Bakari Nondo Momnyeto ambaye ndio kapteni wa mchezo. Hiyo itakuwa ni safu ya ulinzi ya Young African Sport Club ikiundwa na Yao Kwasi Lomalisa, Dickson Jobu pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Tukisogea katika eneo la viungo wa ukabaji, basi ataenda kusimama Sure Boy pamoja na Mudathiri Yahaya. Mudathiri Yahaya akicheza kama namba nane na Sure Boy akisimama kama namba sita. Hiyo itakuwa ni safu ya viungo wa kabaji. Ukienda katika eneo la ushambuliaji pamoja na mawinga, basi kutakuwa na winga mbili, kutakuwa kuna winga ya kulia na winga ya kushoto, ambapo winga ya kulia atakwenda kusimama Aziz Ki Stefan kwa kuwa anatumia mguu wake wa kushoto, na winga ya kushoto ataenda kusimama Kennedy Musonda, atakwenda kusimama katika winga ya kushoto, na hapo katikati atamaliza Maxi Mpia Nzengeli. Katika sehemu ya mshambuliaji namba tisa atakwenda kusimama Joseph Guede ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga katika ligi kuu ya NBC Premier League, na sasa wako katika kombe la CRDB Federation Cup, pia atakwenda kuanza kama namba tisa atakayesimama pale mbele kabisa.
Kiufupi, hiyo ndo first 11 ya Young African Sport Club siku ya leo katika mchezo wao dhidi ya IHF Football Club. Golini atakuwepo Diara, mabeki watakuwa Yao Kwasi, atakuwepo Lomalisa, Dickson Jobu pamoja na Mamnyeto. Katika eneo la ukabaji atasimama Sure Boy, atasimama pamoja na Bunathiri ya Haya. Katika eneo la viungo wa shambuliaji atakuwepo Maxim Pienzegeli, atasimama Aziz Ki na Msonda. Na katika eneo la striker atasimama Joseph Guede. Tusiishie hapo, nikakuletee wachezaji wa akiba. Katika wachezaji wa akiba atakuwepo Misheri, atasimama, atakuwepo pia Kibwana, atakuwepo Gifty Fred, atakuwepo Kibabage, atakuwepo Mkude, atakuwepo Pakome, atakuwepo Skudu, atakuwepo Faridi pamoja na Mzize. Kiufupi, hiyo ndio jeshi la Young African Sport Club dhidi ya IHF Football Club katika hatua ya nusu finali ya kombe la CRDB Federation Cup. Ikumbuke kwamba mshindi wa mechi hii atakwenda kukutana na Azam Football Club ambao wao tayari wameshatangulia katika hatua finali baada ya kuacha banga Coastal Union magoli 3-0. Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe bonyeza alama ya subscribe. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa. Bye bye.